Konki master. Mwanangu Nandy, nakupenda sana. African princess. Hii chupi ni kiwango ndo nimekunulia. Ile ukiwa na wakwe zangu akina Bilinasi, unavaa hii, sio unavaa machupi kama pipa. Umeelewa? Haya machupi unavaa na wazee wanaoumwa, wako kitanda hata akifu namfunika kama sanda. I am Konki, Konki, Konki master. Mwanangu Nandy.